hapa. Tavera. Kuna mtu yuko karibu. Orango. Who's around? Hai. Makwa. Eh, okay. Eh? Nasikia mbaya bwana. Leta pahali kwanza nikae chini. I can fall anytime. What? Leta kiteta nikae. Eh? Ne, this is bad. Kilo, right kaa papa. Ndiyo. Nini? Makwa. Eh. Nini papa? Makwa. Eh. I'm sorry. Mbaka unatua chacho. Na we mwenye hata umefanya majaketi. Umefanya nini? Asa hata mbaka mtu. Pole. Ndiyo. Pole yungi. Nini? Ndiyo. Imenianza tope kwa barabara. Eh. Sorry. Eh. Nasikia ni kama maini natoka. Eh. Oi. So wacha nikuni. Wacha nikuniteni. Tafuta. Eh, wacha nikuniteni. Walala. Pilipili itakusaitia. Eh. Dania. Pilipili itakusaitia ulieki. Sasa hii. Eh. Sasa. Iyo utasikia fisuri. At least iyo utasikia fisuri. Na mnagani ya dubia. Sao nasikia na mnagani. Afadhali. Eh. So unaona. Na ni kani umekuja tu na mnaifu ukisikia na mna hiyo. Na sungenipikia hata simu hata wewe. Hata makwa. Eh. Nilikusamehe. Kweli. Unakumbuka uliiba kuku kwangu. Ni kweli si uraongo hiyo. Sasa ile ni kwenda naenda. Eh. Siwache nikusamehe. Sasa nakwambia na mna hiyo ndeki. Na huyo pipi yako. Eh, uta usiniwaachie basi. Eh. Okay, tuache mambo ya pipi. Okay, na hii pini ya punk. Usiniwaachie. Hata hii at least ni kwenda kimutu naye. Eh, okay, pass. Wachana na pin pass. Shamba yako ama hizi maploti zako, niachie undieki. Wewe ni mtu mzima na mimi najua wewe ni mtu ambaye unaweza you can do this. Bipam Njeri, umeeleza mahakama kuwa wewe ni daktari. Mlipopokea yule mgonjwa, mlichukua hatua gani ama mlichukua hatua gani? So, tulipompokea yule mgonjwa, tayari alikuwa shazirai. So, immediately tukamweka drip, alafu tukamweka oxygen, haraka, unajua kusave life. Mm-hmm. Then after that ndio, sasa tuliendelea sasa na kumuexamine kuona shida ilikuwa ni gani. Niposa tukagundua huyu mgonjwa, akona low blood pressure. Na alipewa dawa ya mtu ambaye akona high blood pressure. Mm-hmm. Najua kwa kawaida mtu ambaye akona high blood pressure, anapewa dawa ya kushukisha. So ukimpea mtu wa low blood pressure dawa ya yule akona high blood pressure ata collapse kwa sababu unaielekeza chini kabisa. So ndio hapo tukachukua hatua tukamexamine akakuwa sawa. Mm-hmm. Alafu after that tukaona kwa sababu yule mtu ambaye alimpatia dawa alihatarisha maisha yake. So immediately tulipiga simu police station wakakuja tukawaelezea what happened wakachukua hatua. Wakachukua hatua kuweza kutafuta wale ambao walikuwa wamempatia ile dawa ambao alikuwa mzuri. Ndio. Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti? Ndio mheshimiwa. Yuko wapi? Ndio yule pale. Ni hapo mheshimiwa. Mshtakiwa na swali kwa shahidi. Ah yes, yes, yes. Ah, Dr. Mwasangu. Wewe ulichunguza ukaona mimi nafanyanga kazi ya gynecologist. Hapana, mimi haiwezi. Ukuchunguza, si ndio? Ndio. Nikieleza hii mahakama mimi ni doctor by professional ya kuangalia wanyama, kitu kama kuku, mbuzi, na nini, mimi nasiutumia hizo, mimi siutumii binadamu. Daktari naeleza mahakama urongo. Kuna tofauti ya daktari wa wanyama, wa mifugo na daktari wa binadamu. Kwa hivyo ulihatarisha maisha ya mwenzake na kumpea dawa. Wewe ulikuwako nikimpatia hiyo dawa ya fresh? Sikuwa. Thank you very much. Kielele ni nini unaleta hapa kwa koti? Shida ni kwamba can you walk out? Don't explain for me. Ah, hebu nisikize. No, wewe. Nimekupa nafasi ya ongea. Kwa nini amenexplainia? Wewe. Wewe nimekupa nafasi ya kuuliza maswali na yeye mpe nafasi ya kujibu. Endelea. Jibu lakini utiongeleshe. Nasema kuwa tunakosea sana au wewe. Askari. Wewe. Utaandikiwa mashtaka mengine hapa. Shida ni kwamba ulihatarisha maisha ya watu wengine. Kawaida tuna hiyo tabia, hata ukiumwa na kichwa, unakimbia tu over the counter, unachukua dawa na upaswi. Ukiwa na shida, enda hospitali, uambiwe shida ni gani, wacha kuchukua madawa. Na ukipewa dawa hospitalini, dawa ni yako, si ya mwenzako. So what is your problem? My problem is ulihatarisha maisha ya mwenzako. Were you there? I wasn't. Then shut up. Shut up, my friend. Shut up. No, shut up. Umemaliza maswali. Nimemaliza maswali mheshimiwa. Kuna shahidi wa pili, bwana Santos. Tafadhali, heshimu koti. Bwana Santos. Heshimu koti. Heshimu koti.
Eh, Santos ordinarily toliwembe crowd back crowd vizuri zimote zigori chakala. Nimewaambia. Nimekuwa mimi nitawa za pressure. Wewe. Unajua hapa ni wapi? Ni kujintroduce na. Ah, unajua hapa huko ni wapi? Ni Mbweya. Majina yako yale kwa kitambulisho ni nani? Ni Santos Shifira. Na uwezi kusema hiyo peke yake? Pole pole. Ni mheshimiwa. Ah, mheshimiwa. Santos Shifira. Bana bana. Wewe ni watendegani? Ah, mimi ni Mkristo champe. Wewe ni Mkristo? Bana jo. Shika hii. Bana. Siku zote. Rudia maneno nyuma yangu. Yesa. Mimi Santos Shifira. Mimi Santos Shifira. Na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Maneno utakayosema mbele ya hii koti. Maneno utakayosema mbele ya hii koti. Ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu mtu wangu. Asante sana Santos Shifira. Bana bana. Bwana Santos Shifira. Eh, bana jo. Unafanya kazi gani? Anakuanga mlakuiso wa Sagara. Asa hiyo ni nini? Nakuanga mtu wa mkono wa Otiek. Mimi ndo namwangalia angashake. Aha. Unasema unamfanyia kazi pale. Eh, bana bana. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu hapo. Eh, sasa hii siku champion unasikia ilikuwa ni aje? Sisi mimi nilikuwa tu nikomboka kama kawaida. Sasa ukisema champion nini? Champion ni wewe. Mimi ni usikie mimi ni champion. Mheshimiwa. Tafadhali tumia lugha ambayo tunaweza. Mheshimiwa, sasa unasikia hiyo siku si mimi niko shake. Niko tu mboka laizi kama kawaida. Nikasikia Sagara amepiga huko. Uko wapi? Unamaanisha kwa shamba? Uh-huh. Nafanya kazi kwa shamba. Sasa nikasikia Sagara huko amechachisha ndani ya hao kanduruka moja kajinga. Yule ni bwana Ondieki. Mimi sasa simkunyanyuka tiki kwenda, lakini unajua tena Sagara anakuanga mnjuache. Hiyo sasa ndio nini? Anakuanga mgonjwa, anakuanga na pressure. Uh-huh. So hiyo siku pressure ilikuwa imeshuka mbaya. Unaona? Sasa si mimi kihuti kuingia hapo, unaona? Mimi kenyeneza du ni kuchukua rauo nidungie morio wa Nzenza. Rauo morio hiyo ni nini? Ni kuchukua simu nipigie rafiki yake. Sasa ulipata pale ukapata na shida ukachukua simu ukapigia rafiki yake wa karibu. Alafu anaitwa Makoha. Makoha si pia kihuti ameshamwokalize. Namwambiaje, Max, tunyanyue Sagara tumpeleke hosi. Ananiambia kuna haja kumnyanyua. Yeye ako na madawa atampea. Namwambia usimpe madawa, tumpeleke hosi, amemea. Sasa mshoya akaanza kumpatia ile dawa. Alafu hiyo dawa ikamfanyia nini ule mgonjwa? Mtu wangu sasa tena Sagara kupewa zile dawa, mtu wangu jo. Tena Sagara ni kusue tu, mtu wangu, Sagara pumui, tena Sagara amekuwa mnjuache. Mimi nilikuwa najua Sagara. Mnjuache ni nini? Ni mgonjwa zaidi. Mimi nilikuwa najua yenyewe Sagara amechokwa. So baada ya hiyo mlichukua to gani manikini, nini kilifanyika baadaye? After hapo si Max akaona nini yako hivyo, yeye akahepa. Mimi nikaona yenyewe nimnyanyue, nikamnyanyua, nikampeleka hosi. Mshoe? Mshoe sasa ikabidi tuende mpaka ninjiste. Ninjiste ni nini? Ilibidi tuende mpaka police station kustaki Max. Anataka kuchokuwa na Sagara. Huyo jamaa Max unaweza mtambua kwenye koti? Max amezo, si ndio usu huyu? Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua? Mshtakiwa una swali kwa. Ndio mheshimiwa. Nauliza. Kwanza Max ni nani? Ni wewe champe. Nani alikwambia anaitwa Max? Ni short form ya Makoha. Take that ni me. Take that action my friend. Action gang. Please. I'm not Max, my name is Alphonse Makacha Tot Makwa. Are we together up to that? Tuko pamoja. Sawa sawa. Now, nakulisha na muna hivi. Bana jo. Wewe ni daktari unafanyia mtu first aid. Zizi. Very good. Kwa nini ulimfanyia first aid? Si ndo maana nilikudungia rauo nikakwambia Sagara ni mnjuache. Nikieleza hii mahakama, sisi mimi nilikuja hapo na nikataka kumpeleka hospital na ukakataa nimpeleke hospital. Ndakuwa nasema wrong. Hizo za kibuakdis. Hizo za kibuakdis. Mimi mwenyewe ndo nilikuvutia rauo. Come on, please. Come down and go slowly. Or else utafungwa. I'm telling you. Nani? You. Wewe ndo utaenda sanga. Mimi ndo mweshi nilidungia uchampe. Sasa kudunga nini? Kumvutia rauo. Wewe, kama uwezi onge Kiswahili ile nitaelewa toka uende. Nilimpigia simu mimi mwenyewe. Na uwezi kusema tu hivyo kupiga. Sema tu rahisi hivyo. Kumbe anaweza ongea. Nilimpigia simu. Yeye ndiye alikuja, mimi ndo nilimuita. Mukampeleka mgonjwa hospitali. Yeye ndiye akapea mpaka mgonjwa nini madawa. Huyu. Haya, akatoroka, mimi ndo nikachukua mgonjwa peke yangu. Nikampeleka mpaka hosi. Please, sema mambo ya ukweli ndugu yangu. Nikieleza hii mahakama.
Mimi ndio nilimpeleka hospital na akapewa hiyo dawa na akaamka. Ndakuwa nasema wrong. Utakuwa nasema wako wewe mama Max unajua uko unafanya sagara naenda kudedi. Sagara wangu. Don't shout on me. Don't shout on me. Wewe umemaliza maswali? Nimemaliza maswali kwake. Manake anakuja kuongea mambo ya wacha urongo. Wacha kutoa ukali. Asante. Yes. Bana jo. Atakuwa chukua dawa. Muite hapa ni mchape kwanza kofi. Afisa wa polisi, atueleze mlipata ripoti kuhusiana na mambo fulani kuhusiana na kesi. Ndio mheshimiwa. Nini kilifanyika na uchunguzi wenu mlipata nini? Sisi alipigwa simu kutoka hospitali ya Kileleshwa. Mhm. Ya kwamba yuko mtu alijaribu kuua mwenzake kwa kumpatia dawa. Mhm. Sisi akashika hiyo mtu na akaandikisha mashtaka na ndio maana sisi yako hapa. Ni sumu ama ni dawa? Ilikuwa dawa, lakini kwake kwa mwenye kumpatiwa ilikuwa kama sumu. Sasa so, inamaanisha alipata dawa ambayo sio sahihi. Ndio. Huyo jamaa mliweza kumshika? Ndio mheshimiwa. Au kwenye hii koti? Ndio. Iko wapi? Hapa, Alphonse Makacha, Makoha. Ndio tu mheshimiwa. Huyo mgonjwa alikuwa na ugonjwa gani ndio apewe dawa? Mgonjwa alikuwa na blood pressure ile banda juu. Kisha alafu mwenye kumbatia kumbe hata na yeye anakuanga na blood pressure lakini yake inakuanga low. Daktari akasema akimbatia mgonjwa dawa yangu ndio inakuanga low. Unisema yangu ndio inakuanga low. Yako ndio anakuanga juu. Yake ilikuwa low. Sasa ilikuendaje ndio ikawa mwathiriwa alikuwa na low blood pressure. Huyu yake anakuanga high. Sasa unajua dawa ya high ni ya kushukisha pressure. Akambatia huyu mwenye ako tayari na low. Sasa ikashuka kabisa. Ndio akatarisha maisha. Mshtakiwa na swali kwa shahidi. Niko na swali. Muuliza. Askari. Ndio. Wewe na pharmacy mnapelekana na mnakani? Hakuna. Hakuna, si ndio? Very good. Wewe na dawa kuna mahali unahusia watu dawa? Hapana. Hakuna, si ndio? Ndio. Kuna mahali unapatianga watu tawa wakunye pressure sao sishuke chini ama sipande juu? Hakuna kitu yote. Hakuna, si ndio? Dawa usulise. So what do you want from me? Mimi? Yeah. Wewe alihatarisha maisha ya mwenzako kwa kumbatia dawa ambayo husiani na mgonjwa yake. Uh-huh. Wewe karibu auwe mwenzako. Wewe usikieni kama wewe umefanya makosa. Wewe ulikuwa ni ikimpatia hiyo dawa ulikuwa wapi? Sikuwa. Ndiyo sababu nakuuliza, mwili niletea hichi tu nionge naye nini? Anaita mimi kitu? Sorry. Anaita mimi kitu? Sorry officer, sorry. Mwili niletea huyu nionge naye nini mheshimiwa? Seriously? Sina swali lingine kutoka kwake mheshimiwa. Sina swali lingine. Ni hiyo tu. Sema hivyo. Tuna shahidi mwingine? Sina swali lingine. Mwisho. Asante kwa wakati wako. Heshima kwa wote alafu ondoke. Bwana ndiye? Ndipo hapa. Majina yako kamili? Majina naitwa Gideon Ondiki Nyuka Kuota. Wewe ni watu gani? Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo? Ndio. Asante sana. Tayua hicho. Yes. Ndio maneno yangu. Ndio. Mimi Gideon Ondiki Nyuka Kuota. Mimi Gideon Ondiki Nyuka Kuota. Na hapa ya kwamba? Na hapa ya kwamba? Maneno utakayosema mbele ya hiko. Maneno mtasema ndani ya huko koti. Ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mtupu. Asante sana Gideon. Yes. Bwana Ondiek Nyuka Kuota. Ndiyo, unafanya kazi gani? Mimi ni mwanabiashara na real estate na pia naleta madini kutoka nchi jirani kwenda hivyo mpaka DRC Congo. Naleta gold, diamond na vitu kama platinum. Kwa ufupi wewe ni mwanabiashara. Ni mwanabiashara. Sawa sawa. Exactly. Unaishi wapi? Kuishi sasa hivi kwa wakati huu niko Karen. Sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii. Ndio. Kuhusiana na hii case, mimi nilikuwa nimeenda Kadongaga, bali iko ploti sangu. Nilipofika, nilikuwa nasikia sijisikii mzuri. Lakini, mimi baadaye, nilirudi kujisikia nikiwa hospitali. Sikujua bila nilipelekwa, sikujua nini ilikuwa inaendelea. But one thing that I know is that I have what they refer to as hypotension. Yani bibi yangu inaenda chini. Sasa,
Kumbe hii jamaa kuna pressure low yako. Kuna jamaa alikuwa amefanya niende huko naitwa Makoa. Mm-hmm. Sababu hajalipa miezi 3. Yaani uende wapi? Uende kwa hiyo plot, kwa hiyo that plot. Kadongaga nilikuwa nimeenda sababu ya miezi 3 hajalipa. Naelewa. Sasa nilipofika kumbe yeye alikuwa amesapanga mpango hapo mbeleni bila tanimaliza. Sijui ni nini walinipulisia, nikasikia kisungusungu, nikasikia ni kama naanguka. Baadaye kulingana bila nirudi kuambiwa. Yaani baada usha huyu jamani alichukua madawa akatwanga akajaza ndani ya chupa. Sasa akaweka kwa mdomo yangu nikamesha ikaenda kwa tumbo. Tunaongea wakati wote uchunguzi ushafanyika na afisa wa polisi wamemshika huyo jamaa. Sasa hiyo wamemshika, walimshika baada ya hiyo. Sasa nilipoenda hospitali walifanya uchunguzi na ikagunduliwa kwamba huyu jamaa ndio alikuwa anajaribu kunimaliza. Asante. Unaweza mtambua jamaa ambao unasema? Yes, he has been my tenant for many years. Lakini sahi lazima ahame. Yuko wapi? Ndio huyu. Ni hayo tu mheshimiwa. Attempted murder. Mzee. Eh? Una swali kwa huyu shahidi? Eh, niko na swali. Uliza. Young boy. Ama ama yeah. Nakuuliza na mnaifi. Young boy yako wapi? Ni wewe ndio unauliza. Am I a young boy? I don't know. Eh? Whichever. Ati whichever. Yes. Nakuuliza na mnaifi. Lakini uko sawa. Shut up when I'm talking. Wewe mzee. Eh? Wacha kutumia hiyo lugha. Ndio basi mwambie waache kuniambia wacha kama ni wacha swali sema una. Niko na swali. Usitupotezee wakati. Na yeye pia asinipoteze. Ala, ampisi. Unajua naweza kuamuru ufungiwe saa hii na tuone vile utafanya. Sorry mheshimiwa kama nakosea. Kama uwezi kufuata sheria za hii koti. Yeah. Ufungiwe ukae huko. I'm sorry. Forget your manners. Sasa angalia nakulisha namna hivi mzee umesema ya kwamba wewe ulijikuta huko hospital si ndio? Ndio. Ulikuwa umekufa nusu si ndio? Nilikuwa sijisikii. Very good. Half dead si ndio? Yes. Wakati ulikufa ulichua nani alikupatia tawa ndio uende kufufukia mbele? Ulichua ni nani? Sikuwa nimekufa. Eh. Nilikuwa na nilisikia sina nguvu eh. Nikalala. Ehe. Na sikuwa na nguvu ya kufanya mambo mingi yes. Lakini wewe ndio ulipiga piga madawa. No. Ukaweka ndani ya chupa. Now ukanifanya I'm asking, did you recognize who was giving you the medicine? Makoa. Which Makoa? You. Me. Yes. Are you serious? Very serious. Now, wakati wewe ulienda hapo ifyo hospital, uliambiwa na daktari ni mimi nilikupatia tawa ama ni hao walikupatia tawa ndio ujisikie? Kulingana na uchunguzi ambao ilifanyika hey. Ilisemekana wewe ndio ulikuwa umenipatia dawa hey. Ambayo ilikuwa ni sumu kwangu hey. Maana damu yangu blood pressure inaenda chini hey. Na yako inaenda juu. Ukachukua madawa ile wewe unatumia ukatwanga ukaweka ndani ya chupa ambayo ilikuwa na maji ukaniweka kwa mdomo. Nikielesha hii mahakama hii pressure ndio inakufanya inakufanya mpaka uone ni mimi ndio nilikupatia tawa. Nitakuwa naeleza mahakama ulongo. Unasema uongo. Please, you already know. Please. You know you are. Sina swali lingine mheshimiwa kwake. Lakini miezi 3 ndio inafanya unataka kuniua. Excuse me na wewe ndio nimeona nakulisha miezi 3 peke yake ndio inakupatia pressure. Wote. Tuna shahidi mwingine. Ah, mheshimiwa upande wa mashtaka umeleza shahidi wake unangoja uamuzi wa koti. Yes. Heshima koti. My friend kuna watu wako na pressure. Mshtakiwa. Eh. Koti imeonelea una kesi ya kujibu. Ndio mheshimiwa. Kwa hivyo karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea kwa upande gani? Mshtakiwa? Eh. Umefikia ule wakati wa kujitetea. Ndio. Na iko chance 3 ya kujitetea. Ehe. Chance ya kwanza. Ndio. Ukiwa hapo ulipo. Yes. Hautaapishwa au kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Ndio. Utajitetea. Ndio. Na ukiwa na mashahidi unaweza waita. Oh. Chance ya pili, ukienda ule upande wa mashahidi, utaapishwa na kuulizwa maswali na koti. Oh. Au kiongozi wa mashtaka. Hisi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Sasa, unajitetea ukiwa wapi? Hapa hapa. Uko na mshahidi? Sina mshahidi. Sorry sana. Yeah. Mshtakiwa majina yako kamili yale yako kwenye kitambulisho? Alphonse Makacha tutumakuwa mheshimiwa. Unaishi wapi? Kanungaka. Ni wapi? Pande gani? Pande ya Westlands mheshimiwa. Pande ya Westlands? Yeah. Unafanya kazi gani? Kazi mheshimiwa, mimi ama professional mheshimiwa. Professional wa nini?
gynecologist mheshimiwa. Unajua gynecologist ni nini? Si ndio mheshimiwa, si nini? Mtu wa kuniniwa kutumia kuku ya kufanyia operation ng'ombe. Mzee. Una habari kwamba gynecologist ni daktari wa wanawake? Wewe ni daktari wa wanawake? Hapana mheshimiwa. Basi unafanya kazi gani? Mimi ni okay, acha basi niache kutanganya mama shamba poi mheshimiwa. Wewe ni shamba boy. Unaweza kuelezea koti hii ni kitu gani kilitokea kujitetea yani? Hiyo siku mheshimiwa mimi okay sikwangi mkonjo mheshimiwa. Huyu msee vile anasema ati mimi nilimpatia tawasangu saa nini saa pressure mheshimiwa. Mimi sichawahi patia mtu, sichawahi tumia na mtu tawa za pressure mahali yoyote mheshimiwa. So the guy aseme tu yeye alikuwa anataka kumalishiwa akiwa hospital. Awache kuniwekelea mimi na kwani mimi ni amaya pharmacy. I'm not a pharmacy. Si ndio mheshimiwa? Na mimi si usiangi watu matawa mheshimiwa. Ni hayo tu na Mungu akubariki mheshimiwa. Kiongozi wa mashtaka una jambo la kusema kabla koti haijatoa hukumu? Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, kesi kama hizi ambao unapata watu wengine kama kesi ambayo tumekumbana na hapa, unapata mtu amezirai ama ako na shida fulani na wengine wanaamua badala kuweza kuchunguza ama kumpeleka yule mgonjwa hospitalini ama kusikio medication, wanaanza kupeana madawa mheshimiwa. Na wengine pia unapata pia wewe ukiwa na shida unaenda tu unachukua nua dawa pale katika counter ya chemist. Haya yote mheshimiwa uleta shida matabu. Ningeomba mheshimiwa koti mchukulie hatua kali mshtakiwa ambao wako mbele yetu ili kuwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi. Asante mheshimiwa. Alphonse Makoha Makacha. Ndio. Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322. Takiwa fahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yote ule kuhatarisha maisha ya binadamu mwenzake kama vile ulivyofanya kuchukua dawa ambazo zilikuwa ni zako na unampatia mtu mwingine na ambapo hujui anaugua ugonjwa gani. Ikiwa umeenda hospitali na ukapimwa na daktari na akajua ni ugonjwa gani uko nao, umepewa dawa. Tena nafikiri mtu upewa dawa na kipimo chake. Wewe unatumia hizo dawa zikibakia, unaweka kwa nyumba, tukisikia mtu mwingine pia naye ameshikwa na hiyo ugonjwa na wewe pia unachukua zile zako, unaenda kumpatia. Kabla hata hajapimwa na daktari, na wewe si daktari, unahatarisha maisha yake. Sasa kama si vile alikimbizwa hospitali angekuwa yuko hai? Hapana. Hiyo ni makosa mabaya sana. Na inatakiwa ya kwamba ukipewa dawa na daktari, tumia dawa zako kulingana na kipimo kile umepewa. Ikiwa zitabaki, chukua tupa. Hata wewe pia usiziweke tena, tukiwa mgonjwa tena, uzitumie. Maana hujui hata wakati huo mwingine utakuwa unaugua nini. Lakini ukitupa si kama unatupa tu pesa yako mheshimiwa. Hakuna pesa, unatupa dawa zile umeandikiwa na unatakiwa utumie, uzimalize. Usipozimaliza, unazitupa. Unasikia? Yaani sikia expire, si ndio? Sasa wewe ndio utaongea ama mimi ndio nitaongea? Sawa, ongea mheshimiwa. Koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo na imekufunga kifungo cha miezi 6. How? Na uko na siku 14 za kurudisha appeal kama hukuridhika na uamuzi wa hii koti. Na wakati mwingine ukipoa dawa hakikisha umemaliza na zikibaki tupa. Na fine? Hakuna faini. Yaani naenda tu kufungwa namna hiyo mheshimiwa? Ndio, kesho usipatie mtu. Ukiona. Kwani nafunga kani nimefunga macho? Seriously? Mama kuwa na huruma ya watu. Kuwa na huruma. Na ndio sababu siku anataka wewe ururi kwa kesi yangu. Ulikuwa unataka iruliwe na au la pili? Ndio la pili.